Hii inajitokeza pale ambapo ukikutana na mwenzio, yani unaona matone ya damu yanajitokeza, either ni wakati wa tendo au ni baada ya tendo. Alafu mbaya zaidi, haujapata hedhi, na ukiangalia zimepita wiki moja, wiki mbili. Hii ni moja wapo dalili za awali za implantation, au tunasema mimba kujishikiza kwenye zile kuta za mji wa mimba. Kwa hiyo inapotokea hii hali, kutokana na ile compression au kutokana na ile kile kitendo cha kuweza kukutana kwenye ile tendo la ndoa, huwa inasababisha hali ya matone ya damu yanaweza yakajitokeza. Ila kama utajiona huenda ulikuwa unapitia hali fulani ya maambukizi kwa kipindi fulani hivi kwa muda mrefu, kuna uhusiano mkubwa kabisa ikapelekea hii hali. Kwa hiyo kuna mambo mawili ni kufuatilia kama kweli utakuwa ni mjamzito. Hapa tunamaanisha walau baada ya kukosa hedhi kwa wiki 2 hadi wiki 3, jaribu kwenda kufanya kipimo fulani vya ultrasound. Lakini kama itaonekana hauna changamoto, ni vyema pia ukajaribu kufanya kipimo hususan kile cha transvaginal au TVS, kwa sababu hiki tutaweza kuonesha moja kwa moja kama kweli una changamoto au ni hali ya kawaida. Lakini muda mwingine kama utakuwa una changamoto yoyote, ni vizuri kuweza kufanya vipimo vya hormones, kwa sababu mabadiliko ya hormones hususan ile homoni ya estrogen ikishuka kwenye utendaji kazi wake inasababisha hali ya mabadiliko kwenye njia ya uke, hususan kwenye yale majimaji. Na ndio maana yake napenda kusema kwamba nipo nawe katika safari ya kuita mama. Ikiwa umeendelea kupitia changamoto hii, ni vyema kuweza kufuatilia kwanza kwenye chanzo cha tatizo, na sio tu juu juu na kuridhika kwamba nimeambiwa sina shida na ukabakia na hiyo hali.